Je, watambua nguvu kubwa iliyo katika maombi. Ukiomba kwa imani kwa jina lake Yesu. Ujambo na karibu tena katika wasaa huu wa kuweza kutafakari kuhusu maombi. Katika siku hizi chache tutaongelea zaidi kuhusu maombi na kuhusu faida zake. Maombi ina faida nyingi sana, lakini leo tutaongelea baadhi tu ya faida za maombi ili tuweze kujua kwa nini tuombe na faida ambayo maombi inaleta katika maisha yetu. Unaweza ukapata faida zingine za maombi kutokana na experience fulani ambayo wewe peke yako unaweza ukaipitia katika maisha yako binafsi. Lakini leo nitaonesha angalau faida 4 au 5 za maombi. Jambo la kwanza, tunapaswa kujua ya kwamba usipojua faida za maombi hautaona umuhimu wa kuomba. Kama ilivyo katika maisha ya kawaida, kitu chochote ili uone umuhimu wa kukifanya ni lazima kwanza uone faida yake. Usipoona faida ya kitu, hautaona pia maana ya kuweza kufanya kitu kile. Vivyo hivyo katika maombi, ili uweze kuona umuhimu wa kuomba ni lazima ujue faida za maombi ni nini. Watu wale ambao hawaoni faida za maombi, hawaoni umuhimu wa kuomba, na hivyo wanaikaa peke yao tu, hawaoni umuhimu wa kuweza kuingia katika maombi. Ila tunapojua faida za maombi, tutaona pia na umuhimu wa sisi kuweza kuomba. Jambo la kwanza ni kwa nini tuombe. Kuna watu ambao wanajiuliza, sasa Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua mahitaji yetu. Anajua yale tunayotaka kuyaomba hata kabla hatujayaomba. Lakini kwa nini tena tuombe? Kwa nini tena anatuambia tuombe na huku anajua mahitaji yetu? Jambo la kwanza ni hili. Baba yeyote wa familia anajua kitu hiki, ya kwamba haimtoshelezi tu kuwapatia watoto wake mahitaji huku hapati muda wa kuikaa na watoto wake. Inabidi mzazi awe na muda maalum wa kuikaa na watoto wake na kucheza nao ili awe na sifa za kuitwa baba. Kwa hiyo mzazi yeyote anaona fahari wakati anapoikaa na watoto wake akifurahi nao kama vile baba ambaye amewazaa. Sasa Mungu naye ni hivyo hivyo. Anajua kwamba mara nyingi tunapokuwa na mahitaji yetu, akitupatia hatutaona umuhimu wa kurudi tena katika maombi. Akitupatia tutaenda na tunaanza kufurahi. Hatutaona tena umuhimu wa sisi kumuomba. Sasa anatushauri tumkaribie kumuomba. Kwa nini? Ni kwa sababu anapenda zaidi sisi tunapokuwa karibu naye. Ni kitu ambacho kinamfurahisha sana kutuona sisi tunakuwa karibu naye. Kwa hivyo anapotualika tuingie katika kumuomba, si kwamba hajui kile tunachotaka kumuomba, anakijua tangu zamani, lakini anapotualika sisi tuende kumuomba yeye ni kwa sababu anapenda tumkaribie. Anapenda tuwe zaidi karibu naye ili kitu hicho kiweze kumfurahisha zaidi na zaidi. Kwa hivyo tunapoalikwa katika kumuomba Mungu, si kwa sababu hajui kile tunachohitaji, hapana, ni kwa sababu anapenda zaidi kuwa karibu nasi. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi ni muda ambapo tunajisogeza zaidi karibu na Mungu. Ni muda ambao tunakwenda kumkaribia Baba yetu ili tuweze kuikaa katika uwepo wake. Ndio maana Mungu anatualika katika maombi. Kumbuka Yesu alivyosema, ombeni nanyi mtapewa. Mungu yeye anajua kila kitu tunachotaka kukiomba. Kwa mfano, sehemu fulani Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Katika sehemu nyingine hiyo hiyo akawaambia hivi ya kwamba ombeni ili kwamba Bwana wa mavuno atume watenda kazi. Sasa hapo yeye alisema ya kwamba mavuno ni mengi ila watenda kazi ni wachache. Kwa hivyo alijua kitu hicho. Lakini baada ya hapo akawaambia ombeni ili kwamba Bwana wa mavuno atume watenda kazi. Sasa kwa nini Bwana wa mavuno asitume tu watenda kazi moja kwa moja, lakini tena anawaambia hawa waombe? Na yeye anajua kwamba watenda kazi inabidi waepo pale ili waweze kufanya kazi katika shamba, lakini anawaambia waombe ili tena yeye aweze kutuma watenda kazi katika shamba. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anapotualika katika maombi, si kwamba hajui mahitaji yetu, anayajua, lakini anapenda tumkaribie yeye. Anapenda
tufurahi katika uwepo wake. Kwa hivyo muda wa maombi ni muda wa kuwa karibu na Mungu, ni muda wa kujisikia fahari kuwa mbele za Mungu, si muda wa kwenda kupoteza muda. Hapana, muda wa maombi si wa kupoteza muda au kwa sababu una cha kufanya ndio unaingia katika maombi. Muda wa maombi ni muda maalum wa kuwa karibu na Mungu na kumkaribia yeye. Faida ya kwanza ya maombi ni kwamba tunapoingia katika maombi, si kwamba tu tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho tunapaswa tukijue katika maombi. Kwa sababu tunaposikia neno maombi, ni kana kwamba linatupeleka sisi kuomba mahitaji yetu kwa Mungu. Ndio maana utakuta baadhi ya watu katika maisha yao asipokuwa na hitaji lolote hata karibia katika maombi. Lakini hii ni makosa ambayo tunayafanya. Maombi si muda tu wa kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Hapa. Kwa hiyo muda wa maombi si tu muda wa kupeleka mahitaji yetu. Ni muda ambao tunaweza ndio kupeleka mahitaji yetu, lakini si lengo pekee la kuingia katika maombi. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika maombi lazima tufahamu jambo hili. Maombi si muda tu wa kupeleka mahitaji mbele za Mungu. Hii inakusaidia kwa njia hii ya kwamba hata usipokuwa na mahitaji yako binafsi unaweza ukaingia katika maombi. Maombi haitegemei tu na mahitaji yetu binafsi. Ndio maana kuna wale ambao wao walipoona ya kwamba kuomba ni pale wanapokuwa na shida ndio wanaingia katika maombi, wanapokuwa na tatizo ndio wanaingia katika maombi. Lakini hii hali haimfurahishi Mungu sana, kwa sababu ni kana kwamba sisi tunamuomba yeye tunapokuwa na shida tu. Ni kitu ambacho hakionekani vizuri mbele zake. Kwa hiyo jambo la kwanza kujua ni kwamba maombi ni njia ya kumkaribia Mungu na wala si tu kupeleka mahitaji yetu mbele zake. Kwa hiyo hatuendi tu katika maombi ili kuweza kumpelekea Mungu mahitaji. Japo tunaweza kumpelekea mahitaji, lakini lengo la maombi si tu mahitaji, ni zaidi ya hicho, kumkaribia Mungu na kuwa zaidi karibu naye mbele ya uwepo wake. Faida nyingine ya maombi ni kwamba maombi yanaonesha kumtegemea Mungu na kujikabidhi mbele zake. Kwenye kitabu cha Mezali, Mezali inasema hivi ya kwamba umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, katika njia zako zote umkiri yeye. Hapo anaposema usizitegemee akili zako, haina maana ya kwamba tusitumie akili zetu. Hapana, akili ni nzuri kuzitumia, na kitabu cha Mezali ni kitabu ambacho kinajaa maneno ya hekima na kinashauri watu kutumia akili na busara. Sasa anaposema usizitegemee akili zako mwenyewe, ana maana hii ya kwamba usitegemea kwamba kwa akili zako unaweza kufanya kila kitu. Lakini maana nyingine ni kwamba akili zako zinaweza zikawa danganyifu na zikakudanganya ukafikiri kwamba unafanya kitu kizuri. Hapana, ndio ile andiko likasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo kuna wakati akili yako inaweza ikakudanganya wewe na kukushauri ukaenda kufanya vitu vibaya. Sasa anaposema usizitegemee akili zako mwenyewe, anamaanisha hivyo ya kwamba akili zako usifikiri ya kwamba kwa hizo unaweza ukafanya kila kitu. Kwa sababu hiyo ndo anasema umtegemee Bwana au umtumaini Bwana. Sasa maombi ni njia mojawapo ya kumuonesha Mungu ya kwamba sisi kwa akili zetu hatuwezi, lakini tunakutegemea wewe, kwa sababu wewe peke yako ndiwe unaweza kutusaidia katika mambo haya. Kwa hivyo maombi ni njia mojawapo ya kuonesha ya kwamba tunamtegemea Mungu. Unajua hata katika maisha ya kawaida, tunapoenda shuleni kwa mfano, mwalimu kule shuleni anapoona mwanafunzi ambaye anauliza maswali, mwalimu anafurahia zaidi kitu hicho. Furaha ya mwalimu pale shuleni ni kwamba anapowafundisha wanafunzi, anafurahia wanapompiga maswali. Anapoona wanafunzi hawana maswali, naye kile kitu hakimfurahishi. Kinachomfurahisha mwalimu ni zaidi kuona wanafunzi wanamuuliza yeye maswali. Na wanapomuuliza maswali, hata yeye maswali ya kijinga, mwalimu anafurahia, kwa sababu anaona ya kwamba wanafunzi wanapenda kuelewa zaidi na zaidi. Ila wanafunzi ambao wanajiweka kwamba ni wajuaji na wanajua kila kitu, mwalimu hawafurahii kitu kile. Hata kwa Mungu ni hivyo. Tunapoenda kumuomba, ni kana kwamba tunamuonesha Mungu ya kwamba sisi peke yetu hatuwezi chochote, ila tunakutegemea wewe ya kwamba utusaidie katika mambo haya. Ndio maana kuna mwandishi fulani akasema hivi, mtu asiyeomba anafanya dhambi, kwa sababu ni kana kwamba ni mtu aliye na kiburi.
anajiona ya kwamba anajitosheleza na hana haja ya Mungu kabisa katika maisha yake. Kwa hivyo tunapoomba ni njia mojawapo ya kujinyenyekeza kwa Mungu na ni njia ya kumuonesha Mungu ya kwamba hatutegemei akili zetu bali tunamtegemea yeye peke yake. Usiache kuomba kwa sababu kutokuomba ni kuonesha ya kwamba unajitegemea peke yako, unajitosheleza, hauna haja ya kitu chochote. Kwa hivyo tumuombe Mungu ili kumuonesha ya kwamba hatujitoshelezi na tuna haja naye katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la mwisho ni kwamba maombi ni kumruhusu Mungu aingilie kati ya mambo yetu. Unajua Mungu ni Mungu mwenye haki. Na kama ni Mungu mwenye haki, ana uwezo wa kufanya anachotaka yeye. Kwa sababu ni Mungu ambaye ni mwenye haki na mwenye uwezo wote. Ana uwezo wa kufanya anachotaka na anachojisikia. Lakini hata hivyo, kutokana na haki yake, kuna wakati hata fanya mambo katika maisha yetu hadi sisi tunapomruhusu kwa maombi. Kwa hiyo tunapoomba ni njia mojawapo ya kumruhusu Mungu aingilie kati ya mambo yetu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 7:14 Mungu anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Kwa hiyo unaona pale Mungu anatoa kanuni, anasema watakapojinyenyekeza na watakapoomba ndipo pale Mungu akasema ya kwamba atainyeshesha mvua na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo njia ya maombi ni ishara mojawapo ya kumkaribisha Mungu au ya kumruhusu Mungu aingilie kati ya mambo yetu. Kuna wakati tunaweza tukawa na shida, kama hatujaomba Mungu anaona ya kwamba hatuna shida. Mungu anajua tuna shida ndiyo, lakini ile kutokuomba ni ishara ya kwamba hatuna haja naye, ila tunapomuomba tunamruhusu aingilie kati ya mambo yetu. Hata wazazi wa kawaida wana tabia hizo. Mtoto anaweza akawa na mavazi ambayo yalichanika, lakini mtoto asipowaambia wazazi, wazazi wataona ya kwamba mtoto hana mahitaji yoyote. Japo watakuona na vazi lililochanika, wanajua kwamba inakubidi uwe na vazi jipya, lakini usipowaambia ikiwa umeshakuwa na umri wa kuelezea mahitaji yako, usipowaambia kwamba ninahitaji kitu hiki, wataendelea kukuona na kukuacha kwa sababu haujawaruhusu waingilie kati ya jambo hilo. Ila unapoomba ni ishara ya kwamba unawakaribisha waingilie kati ya mambo hayo. Sasa Mungu naye, kuna wakati tunaweza tukawa na shida na tatizo tukafikiri ya kwamba kwa sababu anajua kila kitu ataingilia kati moja kwa moja. Hapa kuna wakati inabidi tumuombe ili kumruhusu aingilie kati mambo hayo. Kwa faida hizi chache tunaweza tukaona ya kwamba maombi yanatusaidia katika mambo hayo. Moja ni njia ya kujinyenyekeza mbele za Mungu na kumuonesha ya kwamba tunamtegemea yeye na tutegemea akili zetu. Mbili ni njia ya kumruhusu Mungu aingilie kati ya mambo yetu. Haijalishi anajua mahitaji yetu au la, ni njia ya kumkaribisha yeye na kumfanya aingilie kati ya mambo yetu. Tusipoomba tukumbuke jambo hili ya kwamba ni njia mojawapo ya kiburi. Kwa hiyo tusipoomba tunaonesha kiburi. Unapoanza siku yako omba. Na mwandishi fulani akasema kitu hichi ya kwamba maombi yawe ni kama pumzi kwetu. Yaani kama vile tunavyopumua pumzi kila saa, na tunapoikaa dakika bila kupumua tunaweza tukajisikia vibaya, tukakaa katika hali ya hatari. Akasema vivyo hivyo maombi yawe ni kama pumzi kwetu. Yaani tusipoomba tusijisikie amani, tujisikie vibaya. Maombi iwe ni tabia yetu, maombi iwe ni mazoea yetu. Tusiwe na mpangilio maalum wa kuomba. Yaani maombi iwe ni kama kitu cha kila saa. Tunapoikaa iwe ni maombi, tunapolala iwe ni maombi, tunapokuwa sehemu yoyote iwe na maombi. Haijalishi tutatoa sauti au la, hata kimoyo moyo tunaomba. Maombi iwe ni kama pumzi. Kwa hivyo maombi kiwe ni kitu maalum katika maisha yetu. Kiwe ni kitu cha kwanza kabisa katika maisha yetu. Iwe ni pumzi ambayo tunaitoa kila siku. Kwa faida hizo chache za maombi na kualika ya kwamba usiache kumuomba Mungu. Endelea kumuomba Mungu kila siku na kila saa. Maombi iwe ni taratibu yako ya kila siku. Iwe ni tabia yako na iwe pumzi ambayo kila siku unapumua kwayo. Mungu awe pamoja. Que